Tumeanzisha program maalum kabisa kutembea na fans wetu wa klabu ya Azam FC katika kila mkoa kuhakikisha kwamba kwa sababu wao ndio wanunuzi wa nembo ya klabu ya Azam FC. Sasa kila tutapofungua wakala lazima tuwe na viongozi wa matawi. Na hapa tuko na viongozi wa Dodoma kanda ya kati kwa maana katibu kuna mwenyekiti tumeambatana katika duka la Mloka Sports katika kuhakikisha tu kwamba tunamtangaza huyu ndio atakuwa wakala rasmi kabisa wa jezi za klabu ya Azam FC. Kwa tuambie wana kanda ya kati, wana wa Dodoma, jezi zetu zitakuwa zinapatikana kwa Mloka Sports. Ili ni duka kubwa kabisa ambao litauza vitu mbalimbali vya klabu ya Azam FC. Kwa wadau wote wa Dodoma na wale ambao wanakuja Dodoma, jezi zitapatikana njia ya uwanja wa Jamhuri. Na kwa wakala wetu mpya huyu hapa ambaye ametangazwa na meneja masoko Mloka ambaye anapatikana opposite na bunge. Jezi zipo, ana mzigo wa kutosha. Na wale wadau ambao wanatembelea Dar es Salaam, usisite kufika katika duka letu bora kabisa ambalo linapatikana Kariakoo, mtawa Livingstone na Grey. Lipo duka hilo na tunalo branch nyingine ambayo iko Chamazi Complex kule uwanjani. Kwa hiyo ukifika pale unalipatia jezi zetu original kabisa. Epuka kununua jezi copy fake. Yes, kwa jina naitwa Epmark Mas, ni manager mauzo wa Azam Pesa Dodoma. Tupo na wenzetu Azam FC tukiwa kama sehemu ya wadhamini ambapo tunahakikisha kwamba nembo ya Azam FC tuna spread kwa hapa Dodoma, ambapo kwa leo nipende kuwasihi wana Dodoma hasa wanaopatikana maeneo karibu ya hapa bungeni waweze kufika hapa kwa bwana Mloka kupata huduma mbalimbali zikiwemo za Azam Pesa kama kusajiliwa, kupata huduma za kifedha, kutoa, kutuma na huduma mbalimbali za malipo ambako bwana Mloka hapa anazitoa, bila kusahau pamoja na bidhaa mbalimbali zikiwemo jezi na vifaa mbalimbali vya Azam Sports Club vinapatikana hapa kwa bwana Mloka. Mimi kwa jina naitwa Bruno Mloka, ndio msambazaji wa vifaa vya michezo asilimia sasa naanza kufurahi kusambaza Azam FC. Kwa sasa Dodoma usiulize usipepese macho, fika Mloka shop. Yaani ukija kuchukua kitu cha Azam wala usiangalie. Lipa kwa Azam Pesa. Lipa kwa Azam Pesa. Hata ukija kuchukua kingine unachokiona, lipa kwa Azam Pesa. Ila amini vitu vya brand vya Azam Sports Club utavipata vya aina zote na sitofeli. Sasa ingia kwenye Instagram. Utakutana na Mloka Sports, utakutana na Azam, utapenda.